Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Unapofikiria kuwa huna thamani na usome hapa ndani mara nyingi kwamba wewe unafaa mbele za Mungu, kwamba huna makosa peke yake bali Mungu amekupa haki, unaweza kuisoma kwa mara 1000, lakini hatimaye neno hilo litaufanya upya moyo wako na utaanza kufikiria kwa namna tofauti, na kisha mezi itakapokuwa imeandaliwa utaketi hapo na ule. Sawa, Baba, tunashukuru kwa neno leo, na vile vile tunashukuru kwa kila mtu uliyemleta hapa ili sote tuwe pamoja leo, na naomba kwamba maisha yao yataguswa na neno la Mungu, kwamba nitasema tu kile unachotaka niseme, na kwamba watamakinika kusikiza na kupokea kwa njia maalum kile ulicho nacho kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wao, katika jina la Yesu, amen. Zaburi 23. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni mchungaji wangu, sio mchungaji tu. Tunahitaji kufanya kiwe kitu cha kibinafsi. Sitapungukiwa na kitu haimaanishi kuwa hatutakosa chochote, lakini inamaanisha kuwa tunaweza kutosheka na mahali tulipo tunapongoja yale mambo tunayotaka. Hunipumzisha kwenye malisho mabichi, huniongoza kando ya maji matulivu na kuirudishia nafsi yangu nguvu mpya. Huniongoza katika njia sawa. Mimi ni mwadilifu mbele zake, si kwa ajili ya matendo yangu bali kwa ajili ya hisani yake. Nijapopita katika bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe, Mwenyezi Mungu, u pamoja nami. Sasa hapo ndipo tumefika kwa sasa, na tutaendelea kutoka hapo katikati ya mstari huo. Lakini kwanza, hebu tupitie pamoja mambo machache ya kweli kuhusu kondoo, kwa sababu tuna watu wengi sana hapa ambao hawajakuwepo katika makongamano ya hapo awali. Yesu hujiita mchungaji mwema. Mbona tumwite mchungaji? Sasa unajua, uchungaji wa kondoo na kutunza kondoo ulikuwa biashara kubwa enzi hizo, na kama unavyojua katika neno la Mungu, Mungu mara nyingi hutumia mambo asilia kuwasilisha vipengele vya kiroho. Na kwa hivyo anaposema kuwa yeye ni mchungaji wetu mwema, inamaanisha kuwa yeye ni msimamizi wetu na mtunzaji wetu. Yeye hututunza kwa njia ile ile ambayo mchungaji hukaa na kondoo wake, na tuliangazia taarifa nzuri sana kuhusiana na swala hili. Lakini tunaitwa kondoo, yeye ni mchungaji nasi tunaitwa kondoo. Kondoo hawana uwezo wa kiasilia wa kujitunza wenyewe. Wanahitaji mchungaji. Wanahitaji kuangaliwa mara kwa mara na wanahitaji utunzi maalum. Wako katika hatari ya kushikwa na magonjwa na vimelea, yote hayo yakiwakilisha dhambi, kushindwa na udhaifu. Kondoo ni waoga sana. Sungura moja anaweza kufanya kundi nzima la kondoo likimbie. Kondoo husemekana kuwa si uwerevu sana. Kusema kweli, ukisoma kitabu cha kondoo nilichokisoma, kinasema kuwa ni wajinga, ni wakaidi. Kondoo hutiwa alama masikioni kwa kisu kinachoitwa kisu cha kuua, na hiyo inamaanisha kuwa kila mchungaji alikata masikio ya kondoo wake na kuweka aina fulani ya kipekee. Nina uhakika alama hiyo ilikuwa ya kuonyesha kuwa kondoo huyu ni wangu, na napenda kufikiria kuwa sisi tumetiwa alama na muhuri na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho, kama vile kondoo hawa wanavyoweza kutangatanga huku na huko na kuenda kwenye malisho mengine, mchungaji wao anaweza kuenda na kuwachukua. Sisi pia tumetiwa alama na Roho Mtakatifu, na hiyo inamfanya shetani kujua kuwa sisi si wake na hana mamlaka yoyote juu ya maisha yetu. Amen. Sasa kisu hiki cha kuua kinaweza kuwa chenye kutia watu wasiwasi, lakini ni mfano wa kiroho. Kimsingi, Biblia hutuambia kuwa tunafaa kumruhusu Mungu atusaidie kufia nafsi zetu na kuua sehemu mbalimbali za mwili ambazo zinatudhuru tu na kutuzuia kuwa kile ambacho Mungu anataka tuwe.
Kondoo ni wakaidi. Wengine hupenda kuvuka ua na kuenda kwenye malisho mengine kila mara na hulazimika kurudishwa. Nina mbwa mdogo, atakuwa na umri wa miezi 10 baada ya wiki chache. Ni mbwa wetu mimi na Dave. Jina lake ni Jasmine, na rangi yake ni nyeusi na nyeupe. Ni wa aina ya Maltipoo na ni mbwa mdogo mzuri sana, lakini hata kuja ninapomuita, isipokuwa wakati na kitu kizuri cha kumpa. Na kwa sababu hiyo faida zake ni za jikoni tu. Hiyo ina maana kuwa mbwa huyo hawezi kimbia nyumba nzima, isipokuwa ninapokuwa na yeye na nimpeleke kwenye chumba kingine, lakini mara nyingi makao yake ni jikoni, kwa sababu tu kwamba hafanyi ninachomwambia afanye. Sasa sijui ni wangapi kati yetu huja kwa Mungu wakati tu anaweza kupewa kitu kizuri. Na kwa hivyo faida zetu ni za jikoni tu, au pengine faida fulani ndogo ndogo. Kuna nyumba nzima ambayo Mungu angependa tuitawale, lakini hawezi kufanya hivyo kwa sababu hatusikizi anapotuambia kitu. Mimi hujaribu kusema hivi mara moja au mbili katika kila kongamano nalokuwa nalo. Sasa tafadhali elewa kuwa kila kitu Mungu anachokwambia ufanye au usifanye si kwa ajili yake, bali ni kwa ajili yako. Unaposoma kwenye neno kuwa ukifanya hivi, hiyo ni dhambi, si kwamba Mungu anataka kukuzuia kufanya mambo na kujiburudisha. Kila kitu ambacho dunia hutupatia na ambacho Mungu amesema kuwa tusikifanye ni kitu ambacho mwishowe kitatudhuru na kuharibu maisha yetu. Kila kitu ambacho Yesu anatuagiza tufanye ni kwa fanaka yetu. Yeye ni mchungaji mwema, si mchungaji tu, bali mchungaji mwema. Ni wangapi kati yenu mnapambana na kitu sasa katika maisha yenu ambacho mnahisi kuwa Mungu anawanenea mkiache au mkitupilie mbali, na mnapambana nacho kweli kweli? Sawa, niangalie. Usiwe kondoo mkaidi. Usianze kusema lakini anza kusema ba. Amen. Na kumbuka kuwa hata kama inaweza kuwa ngumu kwako sasa hivi, ukiendelea kushikilia kile Mungu anachotaka ukiache, maisha yako yataendelea kuwa magumu na magumu na magumu. Kitu hicho kitaiba kila kitu ambacho Mungu anataka uwe nacho. Sasa kondoo pia wanaweza kuanguka chini, na hiyo inamaanisha kuwa wanaweza kuanguka kwa migongo yao na washindwe kuinuka. Na Daudi akasema, mbona nahuzunika hivyo moyoni? Na hiyo ni namna tofauti. Tuiangalie kama namna tofauti ya kuelezea mafadhaiko au kufa moyo. Na Mungu hataki tuwe chini, anataka tunyanyuke kwa miguu yetu na tuishi maisha anayotaka tuyaishi. Lakini jambo zuri ni kuwa Mungu atakuja na kutusaidia kunyanyuka tunapokuwa chini. Lakini mojawapo ya sababu kwa nini kondoo huanguka ni kwa sababu kila wakati wanatafuta sehemu zenye majani mazuri tena laini ili walale hapo. Hawataki kukabiliana na chochote kigumu, na ni jambo la kusisimua kwamba nguvu hupatikana katika mapambano. Ni lazima tuache kuogopa mambo magumu. Chochote kile unachofikiri kuwa Mungu anakunenea kukihusu sasa hivi, pengine kijisababu chako cha kwanza ni lakini Mungu, hiyo ni ngumu sana, hiyo ni ngumu sana. Basi wajue nini? Hatufai kuogopa mambo magumu, kwa sababu anataka kututia nguvu ya kustahimili mambo magumu ili aweze kututumia kutekeleza mambo makubwa zaidi. Kisha kuna unyoaji wa kondoo. Wakati mwingine wanakuwa na manyoya mengi sana, na ni hatari wanapokuwa katika hali hiyo, kwa sababu inawafanya wasiwe imara na wanaweza kuanguka na kupinduka. Ina maana gani tunaposema una manyoya mengi sana? Basi inamaanisha kuwa wakati mwingine tuna kitu fulani kwa wingi kiasi kwamba kinatulemea. Wakati mwingine mtu huja katika maisha yetu na kugundua kipawa katika maisha yetu na nataka kutupandisha cheo hadi kiwango cha juu zaidi, ilhali bado hatujakomaa kiroho kuwa katika kiwango hicho, na mwishowe hali hiyo inatudhuru badala ya kuwa ya manufaa kwetu. Kuna mfano niliotoa katika mojawapo ya hizo jumbe zingine, lakini nataka kuutoa tena kwa sababu nafikiri ni mfano mzuri, na kuna watu wengi hapa leo na pengine wengi wanaotazama kwenye runinga ambao hawakusikia mfano huo. Tuna nyumba ya wanaume katika kanisa letu lililo katika mji wa St. Louis. Nyumba hiyo inaitwa The St. Louis Dream Center, na ni mahali lengo lake ni kuleta marejesho kwa wanaume ambao wameharibu maisha yao kwa ajili ya kutumia madawa ya kulevya, pombe na mambo mabaya
ya aina mbalimbali. Wengi wao, ikiwa si wote, wameishia kuishi kwenye nyumba za wasiokuwa na makao au hata barabarani. Kwa hivyo sisi huchukua wanaume 35 kwa safari moja moja na kuwaweka katika mpango wa kupata marejesho kikamilifu. Baadhi yao wamepoteza meno yao. Kuna hali za kila aina. Kwa hivyo wanapokuwa kwenye mpango huo, mojawapo ya mambo wanayojiunga nayo ni kwaya ya wanaume wanayoiunda wenyewe huko ili wajua wahusike kwenye jambo zuri, na yamkini hakuna hata mmoja wao angeweza kuimba peke yake, lakini ni ajabu jinsi wanavyoimba vizuri kwa pamoja. Sasa huenda kuna wachache kati yao ambao wana kipawa cha kuimba, na tuliwachukua katika kongamano letu la wanawake wiki chache zilizopita lililokuwa na takriban wanawake 14,000 na wanaume hao 35 walisimama hapo na kuimba Nimekombolewa. Na ni jambo la kugusa moyo sana. Nimekombolewa. Mimi si mtu niliyekuwa hapo zamani, nimefanywa mpya. Waligusa kila mtu kwa njia kubwa, ilikuwa nzuri sana. Kwa hivyo baadaye wakaanza kupata watu tofauti waliwauliza, je, mtakuja kanisani kwangu kuimba? Kwa hivyo watu walioniambia kuhusu jambo hilo walisema ndiyo, hilo lilikuwa jambo zuri sana. Na hata nilipowaambia watu hivi majuzi, watu walisema ndiyo, hiyo ni vizuri sana. Kisha nikasema sitawaruhusu waende. Unaona, mnaniangalia ni kana kwamba mnajiuliza, sasa kwa nini usiwaruhusu? Kwa sababu hawako tayari kufanya hivyo. Hawahitaji kupandishwa cheo hadi kwenye jukwaa. Wanachohitaji ni kuweka maisha yao sawa mbele za Mungu, wawe imara, wajitenge na ushawishi wote mbaya waliokuwa nao katika maisha yao. Kwa hivyo singekuwa mchungaji mzuri ikiwa ningewapa manyoya mengi zaidi. Kisha kitu ambacho kingetokea, wanaume hao wangeanguka chini tena na pengine wajipate pale pale katika hali mbaya waliokuwa nayo hapo awali. Kwa hivyo usishangae unapoona Mungu akifunga milango iliyofunguliwa kwa ajili yako ambayo ungependa kuingia. Daima subiri wakati wa Mungu. Wajua, katika Yohana mlango wa 15 inazungumzia kupogoa, kwamba yeye ndiye mzabibu nasi ni matawi, na kwamba yeye hupogoa sehemu zilizokufa maishani mwetu. Na hilo ni sawa na zoezi la kumnyoa kondoo. Yeye hutuweka katika hali ambapo tunaweza kuzaa matunda mengi zaidi, si mahali ambapo tunaweza kupata umaarufu ulimwenguni. Jamani, Bwana asifiwe. Basi hebu tutasoma sehemu ya Zaburi 23 iliyosalia, kisha tutaendelea. Gongo lako na fimbo yako vyanilinda. Sidhani ni watu wengi sana wanavutiwa sana na gongo na fimbo, kwa hivyo tutazungumzia swala hilo baada ya muda mfupi. Umeniandalia karamu mbele ya maadui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu umekijaza mpaka kufurika. Kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Sasa gongo na fimbo, hivi ndivyo vilivyo. Hii ilikuwa gongo na ilikuwa tu kijiti kirefu na kirungu kidogo cha kushikia, na mchungaji alifanya mazoezi kwa muda mrefu sana na akawa hodari sana katika kuirusha ili kuwafukuza maadui. Kwa mfano, ikiwa mbwa mwitu alitokea au simba, lakini wakati mwingine angewarushia kondoo iwapo wangeanza kupotea njia au wakiwa katika shida fulani. Mchungaji hakufanya hivyo kwa sababu nyingine ila kuwaweka salama. Na wajua, mara nyingi kitu kikituumiza maishani mwetu, huwa hatuelewi ni kwa nini Mungu hatukomboi kutokana na mambo yote ambayo ni ya kutia uchungu. Lakini wacha niwaeleze jambo, hata kitu ambacho kinatuumiza kwa muda mfupi, hatimaye kinaweza kuwa chema kwetu, na tunahitaji kumwamini Mungu kwamba nyakati hizo Mungu ana mpango mwema kwetu na mwishowe mambo yatakuwa mazuri. Niliandika katika vidokezo vyangu kwamba hata Mungu akisema hapana, hiyo ni vizuri. Wakati mwingine si jambo jema kusikia Mungu akisema ndio kuhusu kitu. Kwa hivyo hiyo ndiyo fimbo. Na wajua, mchungaji huyo, mmetazama picha za mchungaji, yani walitembea na fimbo kila wakati. Hawakuwa wanaibeba kwa ajili yao wenyewe, haikuwa mkongojo wa kutembea. Waliitumia kuwarudisha kondoo waliopotea njia. Wangetoka kisha kuwarudisha kwa kuwavuta shingoni wakitumia fimbo hizo. Kwa hivyo asubuhi ya leo nina kondoo wangu. Sasa jifanye mjinga na mwenye kusikitisha. Asante. Sasa tuseme kwamba
Mimi ni mchungaji wa kondoo hapa, ambacho ni kinaya, lakini kondoo ambaye ni Mike hupotea njia. Hebu kaa hapa unapostahili kuwa. Njia nyingine ambayo fimbo ilitumiwa, na ninapenda hii, ni kuchunguza kama manyoya yao yanavilemea. Kwa hivyo walipekuapekua na kuangalia. Nafikiri hapo ndipo msemo usemao huwezi kupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa ulitoka. Ni lazima tumruhusu Mungu ayachunguze maisha yetu, na anapopata mambo maishani mwetu ambayo wajua si mema. Sasa gongo hili na fimbo, simama tu hapo na uwe kondoo mzuri. Gongo hii na fimbo hii zinaashiria neno la Mungu. Gongo hili ni neno la Mungu na fimbo ni kama mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo Mungu hutumia haswa maishani mwetu. Una taswira ya kusikitisha kaka. Unafanya kazi nzuri. Mungu hususan hutumia neno lake na Roho wake Mtakatifu ili kuturekebisha. Lakini wacha niwaeleze jambo, lakini msikubali liwashtue. Ningezungumza na watoto wangu kwanza, na ikiwa hawangenisikiza, sikuogopa kugusia hali zao. Jamani. Kwa hivyo, njia nyingine ambayo fimbo hii ilitumiwa, na nafikiri ni kitu kizuri, ni kwamba ikiwa kondoo alikuwa mpweke, kwa mfano alijitenga na wenzake, hutaki kabisa kutangamana na mtu yeyote. Ikiwa angekuwa peke yake na kondoo wengine wawe hapa, mchungaji angetumia fimbo yake kumrudisha ili ajumuike na kondoo wenzake, na hivyo basi angekuwa na ushirika unaofaa pamoja na kondoo wenzake. Jamani, wengine wenu ni wapweke, mnaenda na asante Mike. Mnaenda na kuketi sehemu ya nyuma kabisa kanisani kila wakati, na hamtaki kuzungumza na mtu yeyote au kuhusika na yeyote. Na Mungu anaweza kulazimika kukukabili na gongo au fimbo na kukurudisha kwa wenzako ili ushirikiane nao. Sasa neno la Mungu ni la ajabu. Wakati mwingine sijui hata jinsi ya kuwaeleza watu neno hilo lilivyo la ajabu. Wajua, haya si maneno ya kawaida. Hukusafiri hadi huku ili unisikize nikizungumza eti kwa sababu niko hapa nazungumza. Ndiyo, nazungumza, lakini kile ninachosema kina uzito ndani yake. Kuna nguvu iliyo ndani ya neno la Mungu. Ninaposimama hapa na kusema Mungu awabariki, kuna kitu ndani ya maneno hayo ambacho kinafanya jambo ndani yako linalokutia moyo. Ninaposimama hapa na kusema dhambi zako zimesamehewa na kupitia kwa damu ya Yesu umefanywa kuwa kiumbe kipya, maneno hayo huleta uzima maishani mwako. Yesu alisema maneno yangu ni roho na ni uzima. Na ningependa kuwahimiza kwamba unapokuwa na muda wako wa kusoma neno, au unapoenda kanisani, au unapotazama neno katika runinga ama kulisikiliza katika redio, usiwe na mtazamo wa kuona kwamba hilo ni zoezi la kufanya kwa lazima, na ukishalifanya basi utakuwa umetekeleza wajibu wako. Hii ni maisha yako. Hii ndiyo inayotuongoza. Hii ndiyo inatuepusha na matatizo. Tunapojaribiwa, wangapi kati yenu wamewahi kujaribiwa kufanya kitu kisichofaa, na wakati huo sehemu fulani ya neno la Mungu ikawajia akilini? Utasikia maandiko, Roho Mtakatifu anakunenea neno, na mara moja unajua kile unachopaswa kufanya katika hali hiyo. Neno la Mungu ni la ajabu, na nakuhimiza sana ulisome, jifunze wewe mwenyewe. Fahamu neno vyema hivi kwamba unaweza kunukuu sehemu tofauti za neno unapohitaji kufanya hivyo, na uruhusu Roho Mtakatifu akuongoze maishani. Haya, Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 2. Wajua, kuna jambo linaloendelea leo katika nyanja fulani ambalo linanifanya nichukie kusimama mbele za Mungu na nieleze jinsi nilivyotumia kipawa alichonipa. Ikiwa kamwe sitamrekebisha mtu yote kupitia kwa neno au kumwambia jambo ambalo hangependa kulisikia, na mara nyingi
Nafikiri msingi wa jambo hilo ni kwamba tunaogopa kupoteza uhusiano na watu iwapo tutawaambia ukweli. Basi la msingi ni kwamba, wajua, kazi yangu ni kumtumikia Mungu. Natumai unanipenda, lakini najaribu kuyaokoa maisha yako. Sitaki wajua, yaani wenzangu, katika jamii tunayoishi leo tunahitaji kusimama na kuwaambia watu, sikiza, uzinzi si sawa, usherati si sawa pia. Hufai kuishi na mtu ambaye hamjaoana naye na kushiriki tendo la ngono naye. Mambo hayo si sawa, na tusipowakosoa, basi sisi ndio tutawajibika kwa ajili ya watu watakaokosa mwelekeo. Kwa hivyo usiwahi kukasirika. Eti kwa sababu mhubiri anasema jambo ambalo pengine linagusia sehemu ya dhambi maishani mwako. Usimkasirikie mtu kwa sababu anakuambia ukweli nawe hutaki kuusikia. Wajua, kitindamlo ni chakula kizuri, lakini kinaweza kukuangamiza. Timotheo wa pili 4:2, lihubiri neno. Huo ndio uliokuwa ujumbe wa Paulo kwa Timotheo. Lihubiri neno. Sisitiza kuutangaza, iwe ni wakati wa kufaa au wakati usiofaa. Wewe kama mhubiri unapaswa kuwaonyesha watu makosa wanayofanya maishani mwao. Karipia, onya na himiza watu, ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Unafaa kuwashawishi, kuwakosoa, kuwaonya na kuwahimiza. Haya yote ni sehemu ya hiyo kazi, si kwamba hatutaki kuhimizwa. Kutotetereka wala kuchoka katika uvumilivu na mafundisho. Kwa hivyo neno la Mungu si kitu ambacho kitakuletea furaha kila wakati. Wakati mwingine Mungu atakupa sehemu ya neno ambalo pengine linagusia jambo fulani maishani mwako, na wakati huo hutahisi vizuri kulihusu, lakini usimkasirikie mjumbe. Gundua tu kwamba ni mchungaji mwema ambaye anajaribu kukuepusha na matatizo hapo baadaye. Sasa tunahitaji nidhamu maishani mwetu. Biblia inasema kwamba ikiwa Mungu hakuturudi, kutukaripia na kuturekebisha, basi hangekuwa anatupenda. Na kama nilivyosema, Mungu hujaribu kulitumia neno lake kwanza. Mwanangu aliniambia wakati mmoja, na napenda hii. Mtoto wangu wa kwanza alisema, sina budi kukubali kwamba kila wakati ninapoitwa hapa anafanya kazi na huduma hii. Kila wakati ambapo nimeitwa hapa na nimekosolewa nawe pamoja na baba kwa sababu ya jambo. Sasa sikiza haya, kwa sababu huu ni ujumbe mwema. Alisema, nikisema ukweli naweza kuambia ya kwamba Roho Mtakatifu tayari alijaribu kuniambia jambo hilo mara 3 au 4, na nikakataa kusikia. Kwa hivyo jambo ni hili: Mungu angependa kuziweka shida zako ziwe kati yako na yeye. Angependelea zaidi kukurekebisha faragani na akushughulikie bila yeyote kujua kwamba ulikuwa kondoo aliyepotea njia. Lakini wacha nikueleze jambo. Ikiwa hutajilaza kwenye majani mabichi, atakulaza yeye mwenyewe. Na ikiwa hutalipokea neno, anakupenda kiasi kwamba anavuruga hali yako. Na mpendwa, wacha nikueleze, Mungu anaposimama imara na aseme hapana, hii haitawezekana, basi ni bora uelewe kwamba haitawezekana na uchukue mwelekeo mwingine tofauti. Amen. Sijali mbwa wangu ana hamu kubwa kiasi gani ya kutoka jikoni na kimbie ndani ya nyumba yote, ikiwa hatajifunza kuja kwangu bila kujali kama nina kitu kizuri au la, basi hatatoka jikoni.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.